kanda siya kazi mtani mudozo la dikulia vila kazi mtani ukiraga tene uka diokulia vila umenye kuduku kone tauni na nikumu la alutila vila na niyoshele hilo neza igiri liu la diotengerete uwaete faga iguruhu ala mwuri ya dutatano liu mudu na dauma noro wako nadu watano marizu za wake mokete mwete mafaga iguruhu mudu wakabili ya kurage shiri ya nea guotu ee diya gai vila tene na jimiwe ni mwato makia